maajabu ndani ya serikali ya Jubilee. Unga wa mahindi uko mara tatu ya unga wa ngano. Maajabu si maajabu? Ni maajabu si maajabu? Lakini hayo yote ni kwa sababu ya uongozi wa serikali ya Jubilee. Na kwa sababu wameona uchaguzi ni miezi mitatu ijayo, ndio maana Rais Uhuru Kenyatta ameita wabunge wote warudi Nairobi ati wakajadili kupunguza bei ya unga. Mwaka wa kwanza bei iko juu, wa pili bei iko juu, wa tatu bei iko juu, mwaka wa nne bei iko juu. Bado miezi mitatu ndio unakungundua kwamba unga wa mahindi uko juu. Wewe iko. Tunaambia sisi wa Kenya tutavumilia miezi mitatu. Maana tunajua wazi kwamba Rais Amason Kingi akiapishwa, bei ya unga itarudi pale pale pahala kwake. Kwa sababu ya kura ameita wabunge wakajadili eti kupunguza bei ya unga.